tukichezwe mbo gani? Pengine kama hujaupata wimbo wenyewe kwa title, basi unaweza kuniambia kidogo nami nitaujua tu. Alo, Jabletin? Ni ile inasema? Aki nikumbusha nimesahau aki. Aki please. Ile wimbo? Nikumbusha please, doctor? Pengine basi unaweza kuniambia mstari mmoja tu nikaujua, alafu nitakuwa nikikuchezea chezea wimbo, maana naona pia wakati unazidi kusonga. Okay. Ile nasema? Ile apilas. Ile apilas of faith. Ile again mezao ya. Haya basi, namuona pale Jabletin kidogo nitakukata kwa sababu naona wakati unatupa kisogo, kwa hivyo utaniwia radhi. Tutakuwa tukivusha in the next hour ambapo tutakuwa tunaingia wakati wa sema na jamii, nitakuwa nikikujuza zaidi na zaidi mambo mengi ambayo tutakuwa kiongelea kuhusu nini. Kwa hivyo zidi kutegea 103.9 masafa ndio hayo, ambapo basi tunazidi kusonga mbele. Mimi wako Dr. Damel mwenyewe ndani ya mitambo. Sielewi ni kwa nini, kila siku majaribu juu yangu. Leo nikisema ninatubu, kesho ninarudi pale pale.